Na mtazamaji, tuelekee kaunti ya Mombasa ambapo wakaazi wa Old Town kaunti hiyo wamelaumiwa pakubwa kwa kukosa kufuata maagizo ya serikali dhidi ya COVID-19 na hata kukosa kujitokeza kwa zoezi la kupima watu baada ya visa zaidi ya 40 kati ya 129 kuripotiwa kutoka eneo hilo. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho pamoja na baadhi ya viongozi walifika katika mji wa Kale na kufoka kutokana na kile kilichoonekana kama kukaidi amri na kujitia hamnazo kutoka kwa wakazi. Francis Mtalaki anatuarifu kutoka Mombasa. Wakazi wa mji wa Kale au Old Town panavyojulikana wamekuwa kigonga vichwa vya habari katika siku za hivi karibuni, ila sasa imekuwa ni sawa na sikio la kufa lisikii dawa kutokana na ongezeko la msambao wa virusi vya corona. Kufikia sasa zaidi ya visa 40 vimeripotiwa katika mtaa huu. 5 are from Mombasa. And this therefore brings the total number of Mombasa cases to 129. Old Town Mombasa ni mahali hatari. Kutotii amri huenda ndio chanzo cha haya, na imewabidi viongozi kuzuru eneo la Kibokoni katika mtaa wa Old Town. Hii ni sehemu ambayo iko na population ya watu 1028. Tayari kuna maambukizi 38. Watu 6 tayari wamefariki. Hii ni mahali hatari. Na nawaeleza wale wakaaji wa Mombasa wengine, tafadhali msiingie Old Town. Wacheni kuota ndoto hapa, hapa, mtaa huu Kibokoni, huu, hapa, tuko. Tuko na mtoto wa miaka 2, positive. Mtoto wa miaka 11, positive. Mtoto wa miaka 12, positive. Wewe bado una audacity ya to find time kuingia katika mtandao wa social media kusema tuwaonewa, kusema haki yetu. Kutokana na kile alichokitaja kama uzembe na kutoelewa jinsi ulimwengu ulivyobadilika, gavana wa Mombasa alionekana kuwafokea wakazi wanaokaidi amri. Twajua mafungua mwadhini pamoja, twajua. Forget about it. Wafikiri kama sisi tuna family. We are families. Twazipenda. Just like you love your family. Kinaya ni kuani katika mtaa huu ambapo siku mbili zilizopita zoezi la kuwapima halaiki lilianzishwa kwa minajili ya kudhibiti kusambaa kwa virusi, ila zoezi limepuuzwa. Tunatarajia kwamba kila siku watu 500 wanafanyiwa mass testing katika Old Town. Lakini siku ya kwanza tumepata watu 53 peke yake kati ya 500. Siku ya pili watu 71 peke yake kwa sababu ya uchochezi. Kuna nchi watu watamani kupimwa. You know, watu wanatoa mapesa kupimwa. Wao wameletewa vipimo, leo tuko tijara hapo, nimeuliza paka sahihi, wameanza saa 2 usubuhi watu 7. 7 people. Yet mshazika watu 6. Hii inadaiwa kuchangiwa na maisha ya undugu kufana na ulichonacho, msaidie jirani yako. Ila sasa nyakati zimebadilika. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa. Na bila shaka gavana Ali Hassan Joho akionyesha kughadhabishwa kwamba jitihada za kujaribu kuokoa maisha zitiliwe maanani kwa wakazi. Ni swala ambalo kwa kweli linahitaji kila mtu awe macho, angalau tusitoe nafasi kwa virusi kuenea maeneo mengi kaunti Mombasa.